waliokuja mahali hapa, wakiwapo pia rafiki yangu Mheshimiwa Cornelius Lasanga. Ningetaka niwaambie hivi, tafadhalini sikizeni, msidanganywe na maneno ya historia. It is not time to talk about history. It is time to talk about the present and where we are going. Tunataka tuzungumze na tuongee maneno ambayo yatawafurahisha wale wananchi. Hao wananchi wamekaa pale Wakikuyu watoka Mlima Kenya, wanataka kusikia what is there in your government for them. Wanataka kujua ni nini iko huko. Hata mimi nataka kujua. We have listened to history na tunajua, but we want to know, ukipewa serikali, je, what do you have to offer us for our 500 votes, 500,000 votes? That is key. Hii hadithi ingine, oh, ilikuwa, yes, we want security. Tunajua utatupa. We want you to focus and tell us. Je, nyinyi, watu wa Mlima Kenya, mimi nikichukua serikali. Don't tell us about deputy president. Hiyo ni kitu kidogo. Kitu kidogo deputy presidency. Tumeona hata wale wamepewa. What have they done with it? Tunataka tujue, ukisimama hapa, unatupatia mawaziri wangapi? Tunataka tujue, how many PSs are you giving us? What shall be our stake in this government? Hiyo ndio. Na hatuna mengine, na hakuna mtu tumeuzia. Sisi tuko hapa, we are ready like a bride to be taken over. And that is all we want. We want to be from you. Na ukizungumza na hawa, kwa sababu wako hapa, wanasikia na wanakusikia kutoka kwako, sio kutoka kwa wengine. Hayo ndio niyo mambo tunataka. Na kwa niaba ya watu wa Nyeri, mimi ninakukaribisha na mikono miwili. You are going to be here for 2 days. Tutakuwa na wewe imara. Hata ukitaka tuingie kwa village, tutakuwa na wewe. We are here for you. That is all I can say on behalf of the people of Nyeri, and I give it back.